Tanga Television, the city station. Walipata kuona zao la saiso, lakini walishangaa sana, maana walituambia ni nanasi. Kabidi tuwafahamishe kwa ni katani, au kwa jina lingine ni mkonge. Pia katika kiwanda cha maziwa tupata kujifunza vingi. Mimi ningependa kuwashauri walimu wenzangu tupende kutumia practical sana sana, ili watoto wazidi kupata knowledge nzuri, elimu nzuri, kutokana na kitu wanavyokiona kwa uhalisia tofauti na kinavyoonekana katika picha. Wakiona kwa uhalisia na kukifahamu kitu gani hichi, wanaweza kuwa na kumbukumbu nzuri itakayowasaidia katika elimu yao mbalimbali, katika sehemu mbalimbali za kumbukumbu za kihistoria. Kama hapa Tanga tumeweza kujifunza mambo mengi, lakini maeneo mbalimbali hapa Tanzania wanaweza kutembelea. Kama ukiwepo huko Kilwa, Bagamoyo, kuna sehemu mbalimbali ambazo zinawavuta watoto, wanaweza kujifunza na wakajua, wanapojifunza kupitia kuona, basi kitu kinakaa kileni zaidi kuliko kile kitu ambacho kuwa anakuwa anakisikia. Kwa na washauri walimu wenzangu Tanzania nzima, uongozi wa shule mbalimbali kuweza kuangalia hili jambo kwa makini, namna gani ya kuweza kukuza watoto. Yaliyotuvutia ni kwamba tuliona mbao ambao tuliona ngazi za mbao ambazo zilitengenezwa miaka 120 ambazo ziko mpaka sasa hivi na ni imara na watu kuzitumia. Na pia karibuni katika hili jengo la urithi wa Tanga, tutajifunza mambo mengi ya historia na pia tutumie urithi wetu katika kuitangaza nchi yetu. Tanga Television, the city station.